Bana, tunaenda kuzishuhudia timu mbili ambazo zinatoka mataifa mawili tofauti kabisa. Na nilizungumzia taifa la Morocco ambao wanatoka AC FAR Rabat ambaye kiubora wa ligi yao nadhani ni namba 2. Huku nikizungumzia Young Africa ambayo inatoka nchini Tanzania ambayo kwa ubora wa ligi ni ipo nafasi ya 5. Kwa utofauti huu wa ubora wa ligi, tunaona kitu gani kuelekea mchezo huu? Kwanza hizi ni hatua za kimadaraja. Nasema ni utofauti pia wa kimadaraja. Ligi haitengenezwi kwa ubora wa timu moja au timu mbili. Ni zaidi ya na ni combination ya vitu vingi sana, uwekezaji, competition yao katika michuano mikubwa ya nje na ndani. Lakini pia kitu ambacho kingine kinakujaga ni faida, ni namna ambavyo uwekezaji wa nje umechangiwa katika mafanikio ya ligi hiyo. Na ninapozungumzia hivyo, it means nasemea ule uwekezaji wa nje ambao unafanyika na vilabu kama wadhamini, wachezaji wanaohamishwa kutoka huku kwenda huku. Au ni mambo ambayo pia yanaweka utofauti kama huu. Lakini ubora bado unaenda kuwa ni chachu ya hiki hapa. Kitu ambacho kinaenda kutokea siku ya leo, Young Africans katika position ambayo yupo, AS FAR katika position ambayo yupo, wote hawa hapa katika ile rank wale top 10 giants of Africa hauwezi ukawakuta. Lakini moja kati ya kitu ambacho pia kinamleta Young Africans katika ubora ni appearance yake katika michuano hii, yani ile consistency ambayo anakuwa nayo katika michuano hii since 2022 if I'm not mistaken mpaka sasa. Young Africans anaapia katika michuano hii kutoka shirikisho mpaka Champions League. AS FAR imekuwa ni mara chache sana, na hii ilipelekewa ni baada ya timu kuyumba hasa financial issue. Lakini from now unaona imerudi katika piki yake kumaliza top 4 katika ligi ya Morocco not easy. Ukiangalia Wydad mwenyewe ilikuwa ni ngumu, so unaona bado uwekezaji ambao ufanya ndani ya miaka hii 4 umekuja kumfanya kuwa bora kiasi hicho. Lakini ubora bado tunaosemea hapo ligi zao ni pamoja na uwekezaji ambao wameufanya katika misimu yote hii. Engineer Harris na Young Africans kila mtu kafanya kwa sehemu yake. AS FAR na yeye kafanya kwa sehemu yake, lakini sasa kinachoenda kuamuliwa ubora wa ligi zao na ubora wa timu zao ndani na nje ya uwanja. Okay. Tumezungumzia ubora wa ligi, tukiangazia ubora wa Botola Pro ambao ni ligi ya Morocco, na tukizungumzia NBC. Umegusia kwenye uwekezaji wa timu binafsi. Kwa uwekezaji wa timu binafsi unauona wapi utofauti kati ya Young Africa dhidi ya AC FAR Rabat? Uwekezaji ambao kwenye mpira saizi uliopo ni uwekezaji katika soka, na si soka tu, michezo mingi. Uwekezaji ni wa ndani na nje. Yani tunawekeza out the pitch na inside the pitch. Yani tunawekeza katika build up nzima ya kikosi, build up nzima ya wachezaji, investment kwa ujumla, na tunawekeza pia nje ya uwanja, facilities nini, unaona hivyo. So nadhani kwa Young Africans kitu ambacho unaenda kupikiwa au unaweza kusema unaenda kupigwa chini na AS FAR ni uwekezaji ndani ya uwanja. AS FAR msimu uliopita kwa hesabu za haraka nakumbuka ilikuwa ni takriban bilioni 19 ambazo waliwekeza tu katika kutengeneza kikosi. So far hakufanikiwa sana, lakini this time around unaona uwekezaji umeongezeka tena. Imeongezeka takriban bilioni 2 na nao ni bilioni 21 ambazo zimewekezwa tu kwenye kutengeneza kikosi. Young Africans katika valuation ya uwekezaji wa ndani ya uwanja umezidiwa mbali sana. Na tunaweza tukisema tupige hesabu za calculation za usajili ambao umefanyika wa Young Africans msimu huu na uliofanyika na AS FAR msimu huu, vitu vili tofauti. Young Africans hata bilioni 5 sina hakika kama alienda behind na hicho hapo ambacho tunakisema, lakini wenzake wameenda mbali zaidi. Naweza tukareview ubingwa wa Champions League msimu uliopita ambao alichukua Pyramid aliwekeza takriban bilioni 15. Ndio ule usajili ambao ulifanywa na kina Mahere, walikuja wakina Abdulaziz, Ednir. Ndicho hicho ambacho sasa tunaenda kuwazungumzia, moja kati ya majanti wa Afrika ambao kwa sasa ndio top performer, mabingwa Arabian Super Cup, mabingwa African Super Cup, mabingwa
FA ya Egypt, mabingwa wa Afrika wao. Sasa unaona uwekezaji namna ambavyo ulienda mbali. So nadhani Young Africans kwenye level nzima ya uwekezaji wanatakiwa kusogeza socks kidogo, bado si sana kutokana na level ya mashindano ambayo yapo kwa saizi. Kimataifa kidogo CAF watu wamewekeza sana, wako mbali. Ukisema tu kwenye level ya uwekezaji, hata Mamelodi mwenyewe issue ya kuwauza wachezaji wake baadhi ni kesi wanataka kufanya deep intensive investment. Okay.